Mimi ni kuwashauri wa bunge muendelee kupanua miradi ambayo CDF inafanya kupitia kubadilisha kwa sheria, expand the responsibilities of CDF, kwa sababu katika kaunti nyingi Kenya hii ukienda kazi ya CDF inaonekana zaidi hata kuliko kazi ya ugatuzi. In many places you see much more CDF work in schools and other places. Kwa hivyo mimi kama speaker wenu, anything you want to do to strengthen and entrench CDF, I will be with you.